mũnini wa Rais dr william ruto nĩũthiĩte na mbere na kwĩvũria nebe gĩtura rĩ kĩa raise mĩena ĩtiganĩte gũkũbũrũrirĩ kũhĩtũkĩra mũvango wa kĩgũkũria ũtongo wa bũrũri kuuma na nthĩ kwa mbata na rĩa akoretwo akiuga wĩna moroto wa kũrũmbũiya ma vataro ma mũkenya wa kawaida akĩarie mwena wa mũkuyuni gĩcigo mbunge gĩa kaiti kaunti ya makweni ruto nĩugĩte mũvango wa, bottom up wa umire mambo ya waumire kĩrĩkana inasema mungu humtoa mtu mnyonge mavumbini mungu humfanya fukara na maskini mpaka wakaketi meza moja na wafalme <coughs> na hakuna serikali ya kona na hakuna serikali ya, ya mali fulani serikali tunayotafuta kuunda ni serikali ya, ya kenya kwa sababu hakuna et atishachaguliwa ambaye si president wa kenya hiyo ingine yote ni ndoto mtu wa kuchaguliwa president, ni president wa nini okay. wa kenya na kama unapanga kutafuta kiongozi wa kenya lazima uwe na chama ambayo inaweza kuwaleta wakenya wote pamoja ndio upate uwezo ya kuchagua huyo rais si namna hiyo so mimi nataka niwaulize mnajua tulishinda hawa watu wa nasa 03 kwa sababu hawajui kujipanga wanakuja kwa mashindano na chama kumi kila mtu anabeba chama yake anakuja pale so inakuwa ina confused hawajui wanapanga nini mwisho wanashindwa unaona wanaenda wanafanya swea, swearing in fake. ama namna gani <laughs> so sisi tulijipanga kule tukasema tukusanye wakenya wote tuweke chama kimoja ndio tuwe na uwezo wa kuunganisha watu wengi kwa sababu ni katika wingi wa watu ndio inapatikana kura ya rais tunaelewana so ndio muliona tulipanga na jubilii tukashinda 2013 tukapanga na jubilii tukashinda 2017 lakini hapo katikati baada ya uchaguzi tulimwalika ule mtu yenu ya wili tukifikiria kwamba tunataka kuleta wakenya pamoja akatuletea kizirani wavo rivoti ya gwĩkĩra katiba mogarũrũku ĩrĩa tabibi ya kiugere na moroto wa kũguna tongoria nini arĩa mewathanire Kazi ya ni kutatua mambo anayo wananchi na tunataka tukubaliane hawa tunashindana na wao na naa wengine wanatuambia wanataka rege wanatagagide wanasema ati wanataka kwanza katiba tuongeze mamlaka ya rais tuongeze vyeo ya viongozi prime minister sijui nini sijui nini sijui nini tuongeze mamlaka ya watu wakubwa wakubwa kugawana sisi tunawaambia hapana sio hiyo kubadilisha katiba na vyeo na mamlaka ya, ya, ya viongozi ngojeni kwanza tushughulike na mambo ya mwananchi kĩario ũmũnthe mũnini wa raise nĩ wĩrĩrĩte mwingĩ nĩũgakorũo akĩthoneka mieke ya mawĩra kwĩmbeo mĩthĩ nĩguogũtigĩrĩra nĩ merũngamĩra mĩtũrĩre ĩrĩ ao ruto wabo nĩaugĩte nĩ akũmecirĩria mĩbango ĩya thiai wa nambere taria thirikari ya jubili yatigĩrĩre nĩ yakinyanĩra mwena ũyũ ya Hustler nation hii mpango ya kazi ni kazi tunasema mwaka ujao priority number 1 tunaweka bilioni mia moja kwa miradi na mipango itakayowapa hawa watoto wetu nafasi ya kazi nafasi milioni ine ya kwanza hawa watoto wapate kazi kabla hatujapanga mama hio wengine yote hawa tu wafanye biashara wa chini ndio wanaitwa micro kina mama mboga bodaboda boda, hawa watu wote wadogo wadogo hawa ni 80% ya kenya kwanza tuwasaidie na tuwapangie mahali watafanya hiyo biashara bila ya kuangaishwa na jua ama mvua tuwapangie sheria ambayo italinda biashara yao wasiangaishwe na polisi na hao watu wengine wote namba 3 tupange pia vile watafanya biashara hiyo na pesa ambayo ni ya serikali ili wasisumbuliwe na Shylock na wasikope pesa kwa fuliza kwa sababu wananchi wengi wameingizwa crb kwa sababu ya kukosa kulipa madeni kwa sababu madeni hiyo interest yake iko juu zaidi hawawezi kulipa tukizalisha kilimo tuzalishe chakula zaidi tutapunguza gharama ya maisha wale consumers watapata chakula kwa bei nafuu na mkulima tukimwondolea mabroka na makatel pia atapata bei ya sawasawa kwa mazao yake na ni kwa sababu50 ya uchumi ya kenya inasimamia kilimo kama hujatatua shida ya wakulima haujatatua shida ya wakenya kuuma medhari ya movoro mbita modhoni